Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube Mohamed Hafidh TZ, na tunaendelea na kujifunza Python Programming Language, na leo katika video hii just ni muendelezo tu wa if statement na kuweza kupeana concept muhimu katika hizi issues za decision structure. So hapa nimeandaa baadhi ya vitu katika slide zangu kuweza kufahamisha na kukupa more concept kuhusiana na decision structure. Kwa tupo na if statement yetu, na if statement tumeshaona format yake inavyokuwa. Tunakuwa na keyword yetu ya if, then tunafuatiwa na expression yetu ambayo inaweza kukusanya variable ama nambari tu na vitu kama hivyo, ambayo hiyo expression yetu inakuwa ni boolean expression ambayo imekusanya relational operators. Kama unavyoona hapa, tupo na if statement, ikaja variable ya cells, ikaja relational operator yetu ambayo tumetumia ni greater than, then ikaja 1050. Then humu ndani ya if kama unavyoona hapa kuna indentations, ikimaanisha hichi ambacho kimo humu kimo ndani ya hii if condition yetu, if statement yetu. Kwa hiyo kuna variable ya bonus ambayo imekuwa assigned na hii value ya 500.0. So hapa kinachoenda kufanyika ni kuwa programu yako ikifika katika hii if condition inaenda kuangalia, je, cells hii variable inakuwa tayari ipo, pengine user ametia hizo cells, then inakwenda kucheki hiyo value katika cells iliyoingizwa ni kubwa kuliko 1050. Okay, kama ni kubwa itaingia ndani kuweza kufanya kazi vitu vilivyomo ndani ya hii statement yetu ya if. Itaenda kuchukua variable ya bonus, itaenda kuassign 500. Kama ikitokea cells sio kubwa ya 1050, maana yake hiyo inatupa jibu la false. Hii if statement yetu haitoweza kufanya kazi. Kwa sababu nini? Tumepata jibu la false katika hii boolean expression yetu. Ikiwa jibu la true, tutaingia humo ndani na kwenda kufanya zile statement na instruction ambazo zinapatikana ndani ya hii if statement yetu. So nadhani umeweza kunifahamu vizuri kuhusiana na hii if condition, if statement, the way ambavyo inavyoweza kufanya kazi. Inaenda kucheki tu ile boolean expression, kama ni true itaingia kufanya kazi vitu vilivyomo humo ndani, ikiwa ni false itakuwa haifanyi kazi yoyote na itaendelea na kodi nyingine kama sipo. Kama hamna itaacha hapo hapo. Na ukiangalia flowchart yetu inatuonesha vizuri tu, programu yetu inatoka juu huku inakutana na if statement ambao katika hii diamond symbol inakutana na condition yetu, boolean expression, cells ambayo inakuwa ni variable tayari ipo, pengine user ametia value fulani imehifadhiwa katika variable ya cells. Inaangaliwa, je, hiyo value ni kubwa ya 1050? Kama ni kubwa, maana yake ni true. Tunakwenda tunaingia katika if statement yetu ndani, tunakutana na variable ya bonus ambayo inaikuwa sawa sawa na 500. If not true, maana yake ni false. Hii condition yetu umetupa jibu la false, basi haitoenda kufanya hichi kitu cha kuweza kuassign 500 katika variable ya bonus. Instead itaenda kuendelea na mambo mengine yanayofuata huku chini. Kama yapo, kama hamna, programu yetu itaishia hapo. Hichi katika if statement yetu hakitofanywa kazi. Nadhani umeweza kuipata ile concept ambayo nimekusudia kukupatia hapa katika hii if statement yetu. Pia kuna mfano wa pili hapa katika slide inayofuata. Kuna if condition ambayo imebeba ile cells ni kubwa ya 1050, lakini sasa hivi humu ndani tunakutana kuna statement zaidi ya moja, kuna block zaidi ya moja. Ya kwanza ni ile bonus ambayo ni sawa na 500, lakini kuna commission rate nayo imepewa, na pia kuna print ujumbe huu hapa. Kwa unaweza kuwa na statement more than one katika if statement yako. Ikiwa tu itatoa jibu la true, kitakuja kufanywa kazi vitu vyote vile ambavyo vimo humu ndani. Na ukiangalia flowchart yetu hapa inatuonesha vizuri tu. Inatoka programu yetu ilipotoka, ikifika hapa inakuja kujiuliza, je, cells ni kubwa ya 1050? Kama ni kubwa, maana yake inatupa jibu la true. Itakuja itaingia ndani, itakutana na hii statement ama hii assignment bonus sawa na 500. Kwa hiyo itapewa variable ya bonus, itahifadhi hiyo 500, then itakuja commission rate nayo ita assigned na hii value hapa. Pia itaenda kutoa na ujumbe, you meet your sales quota. Okay, nadhani umeweza kunielewa. Then itatoka hapa na kumalizia na mambo mengine yanayoendelea ama kuweza kuishia hapa. Lakini ikitokea sasa hii condition yako imetoa jibu la false, hivi vyote ambavyo vinapatikana huku, hizi block zote hizi zinapatikana huku hazitoweza kufanywa kazi na
hii if statement yako haitaweza kufanya kazi, just imetoa jibu la false. Itaenda kuendelea mbele programu yako kama kuna vitu vingine vinatakiwa vifanyike, kama hamna itaweza kuishia hapo. Nadhani umeweza kupata concept ya if statement. Ina more than one block, tofauti na hii ambayo just ilikuwa ina statement ama block moja tu ya bonus kuweza kuassign na 500, lakini hii ina more than one block. Okay? Pia ukiangalia hapa tupo na if statement yetu, tupo na boolean expression yetu ambayo tumetumia relational operators ya equal to, ambapo balance ikiwa ni equal to 0, basi kiende kafanywe kazi kitu kilichomo humu ndani. Lakini ikiwa imetoa jibu la false hapa, maana yake balance sio sawa na 0, isiweze kufanyiwa kazi hii if statement yetu, na iendelee na mambo mengine katika programu yetu. Kama hakuna, basi itakuwa ndio mwisho wa hiyo programu yetu hapo. Kwa hiyo itakwenda kutoa statement ambazo zitapatikana humu ndani. Kumbuka kuna indentation, tutakuja kufahamishana tutakapotengeneza if statement yetu wenyewe katika editor yetu. Indentation ni muhimu sana katika hizi decision structure, hizi if statement zetu tutakuja kuona tutakapokuwa tunafanya. So statement zitakazokuwemo humu zitakuwa ndani ya if statement, ndizo ambazo zitafanywa kazi kwa jibu tu la boolean expression yetu katika condition yetu imetoa jibu la true. Na hapa imetumika relational operator ya not equal to. Kwa hiyo choice kama sio sawa na 5, basi vitafanywa vitu vilivyokuwemo humu ndani. Lakini ikitokea kama ni sawa na 5, basi itatoa jibu la false. Maana yake haitofanya hivi vitu kwa ndani na itaendelea na mambo mengine katika programu yako. Hii if statement iliyokuwepo hapa haitozingatiwa. Nadhani umeweza kunielewa leo, na nilihitaji tu kuweza kukupatia more concept. Ni muhimu sana katika programming kuweza kupata concept mbalimbali, ndizo ambazo zitakusaidia wewe katika kujifunza kwako language hizi katika programming. So asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu, ningeomba subscribe na ugonge alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tunapo upload video mpya. Tukutane katika video ijayo, tutakuja kufanya sasa mfano wetu mmoja wa if statement kuweza kufanya decision katika program zetu. Ni mfano mzuri sana, utaenda kuona kuna vitu vingi tutavifanya katika huo mfano, ni mkubwa kidogo. So usiwe mbali na channel yangu ya YouTube ili usiweze kupitwa na video hiyo. Asante sana.